Leo kwenye smartness bio tunazungumzia ama kuangazia mbio maarufu nchini Tanzania ambayo wengi tunaifahamu ama kuisikia na inatambulika kwa jina la Kili Marathon ama Kilimanjaro Marathon. Wengi wanajiuliza kuhusiana na mbio hii, chimbuko la mbio hii, lengo la mbio hii. Na wengine wameenda mbali zaidi kuweza kushangaa watu ambao wanafika kushiriki ama kujumuika katika mbio hii wakiwa na maswali kwamba ni kitu gani huwa wanapata kule ama ni nini huwa kinafanyika. Sasa leo kidogo niweze kukupatia dodoso kuhusiana na historia ya mbio hii. Mbio hii inatajwa kufanyika kwa mara ya kwanza mwaka 2003, ambapo ilikuwa ni wazo la watu wachache ambao walifahamika kama Wild Frontiers, ambapo walikaa na kudiskasi juu ya kuweza kuongeza namba ya watalii ambao wanaweza kutembelea nchini Tanzania, hususan katika mkoa wa Kilimanjaro kwa ajili ya kupanda mlima Kilimanjaro. Sasa wazo likawa kwamba ni kitu gani kingine kifanyike tofauti ama cha tofauti kuweza kuvutia watalii nje ya kuja kupanda mlima na kuondoka, kuwa kuna kitu kingine ambacho kinawavutia zaidi ili kuweza kuendelea kuwepo katika eneo hilo la mkoa wa Kilimanjaro. Basi wazo likatoka kwamba ikawa ifanyike marathon, ambapo kwa mara ya kwanza ikafanyika mwaka 2003. Na hii inatajwa kwa mara ya kwanza ilipata washiriki wanaokisiwa kwa idadi ya 300 mpaka 400 ambao waliweza kujiandikisha na kushiriki mbio hii. Unaweza ukaona kwamba ni kwa mara ya kwanza, lakini bado iliweza kupata hamasa kwa washiriki na kuweza kufikia mpaka 300 hadi 400. Basi ilifanyika katika mkoa wa Kilimanjaro, huku ikipata ushawishi ama kupata mashabiki katika viunga vya mkoa huo, ambapo baadhi ya barabara ambayo mbio hii ilitumika ama ilikatiza, basi waliweza kujitokeza wananchi kuweza kushangaa ni kitu gani kinafanyika barabarani, maana ilikuwa ni kwa mara ya kwanza. Basi wengi waliweza kujitokeza barabarani na kuweza kushangaa tukio hilo. Na mwisho wa siku walijikuta wanajumuika kuweza kuangalia tukio zima ni jinsi linavyokwenda. Mbali na lengo la kuweza kuongeza namba ya watalii, mbio hii pia imeweza kuwa ni chanzo kikubwa cha kuibua na kukuza vipaji vya wakimbiaji wengi, hasa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, kwani tumeweza kuona wakimbiaji wengi wanaoshiriki mbio hii pia wamekuwa wakipata fursa za kushiriki mbio nyingi na kubwa duniani, ambapo pia wamekuwa wakifanya vizuri. Hii kwa Tanzania tunaweza kusema hii ni mbio mama, ambapo imekuwa ikifanya vizuri zaidi. Kwa mara ya kwanza iliweza kushirikisha categories tatu, ambapo ni kilomita 42, kilomita 21 na kilomita 10, ambapo sponsors kwa mara ya kwanza ilikuwa ni Kilimanjaro Lager, ambao ndo walianza kama sponsors kwa kipindi hicho. Na kadri sasa mbio hii ambapo imekuwa ikifanyika kila mwaka, tumeona kuona ikiwa na ubunifu wa tofauti. Kila wakati imekuwa ikifanyika kwa namna ya pekee kabisa, ambapo imekuwa ikizidi kuvutia watu wengi zaidi kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kiasi kwamba sasa imekuwa ni kama ni sehemu ya event moja kubwa kabisa duniani. Tukitaja event ambazo zinahudhuriwa na watu wengi kutoka ndani na nje ya Tanzania, basi hatuwezi kuiacha Kilimarathon, kwani imekuwa ni event kubwa kabisa ambayo imekuwa na washiriki kutoka nje na ndani ya Tanzania.
Mbali na kutengeneza fursa na ajira, mbio hizi pia zimekuwa zikilenga kusaidia makundi mbalimbali ya watu ama makundi mbalimbali ya huduma ambazo zinakuwa na uhitaji. Mfano mzuri ni hii Kili Marathon ambapo tumeweza kuona wakijaribu kusaidia katika sekta ya afya, ambapo kwa mwaka huu 2023 wanalenga zaidi kuweza kusaidia watoto ambao wanaishi na kansa. Kwa hiyo makusanyo yote yanayotokana na mbio hii yataenda direct katika kuweza kuhudumia watoto ambao wanaishi na ugonjwa wa kansa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaweza kuona pia kwa namna nyingine, lengo tu sio kufurahia basi, bali ni kuweza kusaidia jamii, ni sehemu pia ya kusaidia jamii kwa namna moja ama nyingine. Na ndivyo pia hata hizi mbio nyingine katika mikoa hii ambayo niliitaja awali zimekuwa zikifanya. Tumeweza kuona mfano ni mkoa wa Tanga ambapo huwa inafanya Tanga City Marathon. Dodoma pale kuna NBC Marathon. Dar es Salaam pale tumeona CRDB Marathon, pia kuna Dar City Marathon. Mbeya pia huwa wanaandaa Tulia Marathon. Mtwara kuna Korosho Marathon, na Singida kwa mara ya kwanza mwaka 2022 iliweza kufanyika Golden Marathon. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaona kinavutia watu wengi kuweza kujumuika pamoja na kuweza kushiriki kutengeneza fursa za ajira kwa watu wa rika tofauti tofauti. Ikumbukwe pia au ikumbukwe kwamba wakimbiaji hawa huwa wanapata zawadi baada ya mbio. Mshindi wa kwanza mpaka wa kumi huwa wanapata zawadi. Ukiachana na medali ama medo, huwa pia kuna fedha taslim ambazo huwa wanazipata. Kwa hiyo tunaweza kusema ni sehemu ya ajira pia kwa wakimbiaji. Kuna wale event organizers nao ni sehemu ya ajira kwao. Kilele cha Kili Marathon kwa mwaka huu 2023 kinafanyika ni leo tarehe 26, ambapo mbio zitaanza alfajiri ya leo, ambapo zitashirikisha categories tatu, ambapo ni kilomita 42 full marathon ambayo imekuwa sponsored na Kilimanjaro Premium Lager. Kilomita 21 ambapo imekuwa sponsored na Tigo, na kilomita 5 ambayo ni fun run ambayo imekuwa sponsored na Grand Malta. Sasa katika mbio ambayo ilifanyika mwaka jana, washiriki ambao waliweza kufanya vizuri katika kilomita 21 na kilomita 41 waliweza kuondoka na zawadi za medali pamoja na fedha taslim, ambapo katika top 10 tuliweza kupata Watanzania wanne wa katika nafasi 10 za juu. Walikuwepo Watanzania wanne, na hawa wengine walikuwa ni wa Kenya. Kwa kupasha tu haraka haraka kwamba namba moja iliweza kukamatwa na Alphonse F. Simbu ambaye ni Mtanzania. Namba mbili alikuwepo Arnold Kipton, huyu ni Mkenya. Namba tatu ilishikiliwa na James Talam, huyu pia naye ni Mkenya. Namba nne ilikwenda kwa Abraham Kipsigei, naye ni Mkenya. Namba tano ilienda kwa Cosmas Kigeni, huyu naye ni Mkenya. Kwa hiyo unaona katika nafasi tano za juu kulikuwa kuna Mtanzania mmoja tu. Kwa hiyo unaweza kuona pia ni namna gani mbio hii ina ushindani mkubwa kwa wakimbiaji kutoka nje ya Tanzania. Sasa katika hao niliowataja, tunaweza tukawashuhudia tena msimu huu ama leo hii alfajiri wakiweza kutetea nafasi zao, na wengine wakiwa wanatamani kufanya vizuri zaidi. Na kwa upande wa zawadi,
Nadhani kuna donge nono pale kwenye mpando wa Zawadi, ambapo kwa kilomita 41 no kilomita 42 mshindi wa kwanza ataondoka na kitita cha shilingi milioni 4,200,000. Mshindi wa na hii ni kwa wanawake na wanaume jenda zote. Na mshindi wa pili anaondoka na shilingi milioni 2,110,000. Mshindi wa tatu ataondoka na shilingi milioni 1,100,000. Mshindi wa nne ataondoka 975,000. Na hii ni kwa kilomita 42. Kwa mshiriki wa kwanza mpaka wa kumi anaweza kujipatia fedha taslim. Hiyo nimekutajia ni ya top 4, ambapo viwango ndo hivyo. Kwa kilomita 21, mshindi wa kwanza ataondoka na shilingi milioni 2,150,000. Mshindi wa pili ataondoka na shilingi milioni 1,100,000. Mshindi wa tatu ataondoka na shilingi 950,000. Na mshindi wa nne ataondoka na shilingi 850,000. Namba inaendelea mpaka mshindi wa kumi, na yeye ataondoka na fedha taslim. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaweza kuona ni mbio ambayo inatengeneza ajira kwa hususan tuseme kwa vijana, kwa sababu wengi wanaoshiriki pale ni vijana. Kwa sababu kimbia kilomita 41 42 ama 21 ya kupaswa kuwa ni mtu wa kufanya mazoezi ya mara kwa mara na uwe na pumzi ya kutosha. Hadi wakati mwingine, Mr. Smartness katika Smartness Bio. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu ya Smartness Online, niweze kukufahamisha mambo mengine mazuri zaidi.